Fashion TV. Hawa ndio wale waliopita kwenye audition tuliofanya tarehe 17 mwezi wa kwanza pale Redmark Hotel. Leo hii tuko next door kwa ajili ya interview fupi ya kuwatambulisha. Watakuwepo kwenye fashion show ya Red and Black tarehe 9 King Solomon. Asante sana New Africa TV for support. Asante sana mwalimu Lakoff. Naitwa Wolfgang Watobe, ni CEO Lakoff Modern Agents, na pia ni trainer kwa hawa models unaona watakaopanda Red and Black tarehe 9. So companies Red and Black at King Solomon Hall Namanga kwa shilingi 10,000 tu, na VIP ni 30,000 ya usponsa. Tunasema, don't miss to watch New Africa TV.